na mimi nataka niwaambie hivi. Hii wheelbarrow inakaje? Iko problem? Eh? Aya. Wewe. Huyo mtu wa loudspeaker angesonga songa mbele kidogo. Songa mbele wewe mtu wa loudspeaker, unarudi nyuma wapi? Songa mbele kidogo. Basi. Wangwana wa South Mugirango. Wangwana wa Moticho. Wangwana wa Maro. Mimi nawashukuru sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Na mimi nataka niwaambie hivi. Asante sana kwa kutukaribisha hapa Maro. Na mimi nataka nikubaliane na nyinyi ya kwamba ile kazi mlitupatia mimi na huyu jamaa wenu huyu, sio kazi tumefanya, ni kweli maskweli? Mimi nilikuja kuanzisha ile kwa sababu tulisema wakati tunajenga barabara za Kenya si lazima zijenge ya Kisii, South Mugirango, si ni kweli? Nilikuja kuanzisha ile barabara ya Nyachenge kule chini ambayo inaenda mpaka Tabaka, si namna hiyo? Alafu iende mpaka ifike kule Gucha mahali inaitwa Ogembo, si namna hiyo? Vile vile nilikuja hapa kuanzisha ile barabara mpaka itaungana tena na kule Etago, si ni kweli? Kwasi nyinyi mnanielewa? Vile vile hapa Kisii 2013 watu wenye walikuwa na stima hapa walikuwa watu 1000.